Maimashia family githina mbere na kuru ni ciana cia uru ni rurumurite mu ni matiganite maya mukite thutha wa family mu na makiria ku kaunta-ini ya Siaya gukuru yuritwo ni mwana wao no uri akurerikana ati aranyitite itemi na makiria Mirurugano ini iria iratafanirio kiumia kihituku mwana uyu wao no uri uikaine ta David Otieno aria muisho erikanaga gukuru ati aumbire nguthi Mirurugano ini no ende ndacokire igeria ria family no kunyitana na mafitha borithi-ini gugutigirira ati ni mageria gwetha kuria mwana wao ari ningete higa rimu gethi na mbere na gukira mafitha borithi na jirani ni makiuga ati ni marahurire hinya mukiro ku maya mokite riri Mirurugano iri retetio ni gwatanero ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition gutafanio kwa kahinda kadu ko ithatu na gutharia nginyanagia biashara na kana biashara na makiria cini itiganite kaunti ya Siaya ni moya kaunti rira hutirio na jirani ni kuna ati ino ni imwe ya gitumiro kinene kia gwatanero ino twamukira report iyo I do watch more and more. Nikichi. A great friend of mine, Tangu Totoni, and I'm very sad to hear the death of David Otieno Agan from Bondo, where they were rioting. What I wanted to condemn is the issue of killing the innocent people, because there was no ongea tukaandika statement wakatuambia ati hiyo case ni police case, haiwezi kuruhusiwa ati tuone kabla hatujafanya nini, lazima ifanyiwe postmortem. Hiyo ni lazima, kitu ya risasi lazima ifanyiwe postmortem. Na hapo ndio nilikuwa nalea ati pesa ya hiyo postmortem sikuwa nayo. Waomba kama inawezekana mtu anaweza kunisaidia. Wangenisaidia. Ndugu yangu vile alitoka huwa anafanya kazi upande wa Bondo, anarudi huku nyumbani anafanya vitu zake tena anarudi. Bado sijasikia maneno yoyote ambaye inaweza kutatisha watu, ambaye hata anakuwa mtu mbaya. Lakini jana jioni nilistuka sana, kwa sababu maandamano ni kitu ambaye serikali walikuwa wanajua, wananchi waliambiwa waandamani kwa sababu uchumi wa Kenya umezorota kwa hali ambayo ni sio nzuri sana. Naya, thank you. Mirurugano ino eretetio rigi ni kwa tenero ya Azimio na thank you.